Hamza Yusuf, KTN News, Fafi Garissa. Na wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapoendelea kujiunga na shule mbalimbali kote nchini, shule ya upili ya wavulana ya Nanyuki inazidi kuvutia wanafunzi zaidi wanaotoka ama wanaotaka kujiunga na shule hiyo. Matokeo mazuri ya masomo ya kiufundi yametajwa kuwa mojawapo ya sababu kati ya sababu nyingi tu ambazo zinafanya shule hiyo kuvutia wanafunzi wengi. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo alizuru shule hiyo na sasa anaarifu. Ikiwa ni siku ya tatu ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule mbalimbali, tulizuru shule ya upili ya wavulana ya Nanyuki ambayo ni moja kati ya shule za taifa kaunti ya Laikipia. Kwa mwaka wa pili mtawalia, shule ya upili ya Nanyuki imeibuka kuwa miongoni mwa shule zinazopendwa zaidi na wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE. Uzinduzi wa ripoti ya jinsi shule za upili zilivyochaguliwa na wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita ulionyesha kuwa shule ya upili ya Nanyuki ilichaguliwa na wanafunzi 1,148 ikiwa ya pili baada ya shule ya upili ya Kabianga iliyo kaunti ya Kericho. This is a school that was also the second most selected after Kabianga with more than 148,000 class 8 pupils indicating the interest to come and join us, and we attribute that to a number of factors. Shule za upili kuwekwa kwa makundi ni sababu moja tu kati ya sababu nyingi zinazochangia shule ya Nanyuki kuchaguliwa zaidi na wanafunzi, licha kuwa shule yenyewe ina nafasi ya wanafunzi 576 pekee. There's also the other element of clustering. Again, we also can't run away from that one. Whereby, again, when look at the schools and the way the clustering is done. Kando na shule kuwekwa kwa makundi, shule ya upili ya Nanyuki pia inajivunia kuwa na masomo mengine ya kiufundi kama vile urubani, ufundi wa umeme, kompyuta na mengine mengi ambayo yamekuwa na matokeo mazuri siku za hivi karibuni. We have the number of technical subjects that we offer here. In total, at Nanyuki High School, we have a total of 12 technical subjects. But with the advent of the introduction of new subjects like aviation, computer, now we are seeing more students opting to take computer studies as well as aviation, followed by electricity. So the most popular subjects currently with our students when they join Form 1, most of them want to select computer studies, aviation technology, and electrical technology. Aviation is a lucrative field, I can say. And we happen to be among very few institutions in the country that are offering the program. So this has sparked interest among us learners when it comes to school preference. And most of them, when they hear that the school offers aviation, then we get a scenario whereby we are having many learners across the country willing to join us. Irene Wanyunyi ni mzazi hapa aliyesafiri kutoka Kakamega kumleta mwanawe katika shule hii kusoma somo la urubani. Yes, it is. Emmanuel, since he was born, when he was young, his dream was to be a pilot. His uncle is a pilot at Kenya Airways, and I think he's been his role model. So that is his dream. I think his dream has come true. I feel good because it's a dream come true, because I've always wished to be a pilot in the future. Since I was a child, I have had the passion of flying. I want to become a pilot in future, inshallah. And just being unique in my family, in a place where no one has been able to dream about reaching the skies, I wanted to amaze people and make the impossible possible. Wanafunzi 21 wa somo la urubani waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita wote walipata alama ya A katika somo hilo. Last year we had a candidate of 21 students, and they managed to get a mean score of an A, and that is very commendable. And it is always attributed by the work that we put in terms of preparing these students. Licha ya matokeo mazuri, shule hii bado inakumbana na changamoto, hasa upande wa miundo msingi shuleni. Clement Masombo, KTN News, Nanyuki. Vyema kabisa Clement, asante kwa taarifa hiyo. Kwingineko, shirika la Standard